wanawake tulionao sasa ni wa www.com. Ni wa kizazi kipya. Hawa wa sasa hatuwaoi, tunaoana. Yani wao wanakuoa na wewe unawaoa, mnaoana. Ndio maana lazima uwe careful. Usiseme babu zetu wa zamani waliishi na wake zao kwa raha. Hiki ni kizazi kingine, ni new generation ambayo lazima ukae na mke wako kwa akili na uaminifu. Kwa hiyo usimtese mtoto wa watu na tabia mbaya, alafu namwambia mwanamke uruhusi kusema, mwanamke unataka kunyamaza, mwanamke wewe ni wale manyanya zetu, sio hawa. Hawa ukichelewa uje na sababu 100. Hawa wanatunusa mpaka perfume. Yani ukiingia ananusa kama unanuka tofauti na ulivyotoka asubuhi. Hata hajui kama mlibanana kwenye matatu na mdada akakuambukiza perfume, anasema fafanua. Hawa ni shida. Leo mwana wakati mwingine kutoka safari ukikuta mekazana, anakuambia, hey, pole, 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 nimekuwekea maji kwa bafu. Hey, maji nani, pitiliza kaoge. Hey, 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 hey. Ana agenda ya search kwenye simu yako, usalama umeendaje. Wala, kwa nini nakukazania uende bafuni? Ana agenda. Hawa wanataka wajue mwizi wao ni nani. Pesa zinaenda wapi. Hawa ni tofauti. Nikamwambia yule mwanaume, unategemea mke wako kweli akae na wewe kwa amani na michepuko yote hii? Nikamwambia kata shauri kwanza, uokoke, Yesu awe Bwana na mwokozi wa maisha yako. Akasema niko tayari. Nikamwambia haya, uende nyumbani, sikuongozi sala ya toba hapa, paka nyumbani kwa mke wako, kaweke round speaker, niongee pia na mke wako. Nikamwambia mama, umemsikia mume wako anataka kuokoka, na wewe unasemaje? Na mimi nataka kuokoka. Nikasema yeye muokoke, mubadilike, michepuko isiwepo tena, mipango ya kando. Mama karopoka akasema hata mimi nilitafuta mmoja kwa sababu niliona yeye anao, asifikiri mimi nimezeka, asifikiri mimi siwezi, sipendwi. Hata kama ni scraper, lina watu wanaotaka vyuma chakavu.